Wapendwa, tumekuwa tukiangalia ujumbe wa unabii. Maana tuliona unabii ndio lugha ambayo Mungu anatumia. Ni injili ya Yesu kwa njia ya mifano. Mungu anatumia unabii kuweza kueleza kweli tofauti tofauti. Na ndio sababu watoto wake wanastahili kuelewa unabii. Maana unabii wa maandiko ni unabii ambao Mungu mwenyewe ameulete, na yeye mwenyewe vile vile ndiye anayeutafsiri. Petro ni wa pili 1:20-21. Mungu mwenyewe ndiye amelete, na mtumishi pale atafutiwe tochi. Soma mtumishi. Inasema, soma Petro wa pili 1:20. Ehe. Mkijua neno ile kwanza, sawa, ya kwamba hakuna unabii, hakuna unabii katika maandiko, ehe, upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kwa nini? Maana unabii haukuletwa popote, ehe, kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena. Wanadamu kama akina Danieli na Ufunuo na wengine walinena yaliyotoka kwa Mungu, walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Mtakatifu. Asante sana. Huo ndio unabii wa maandiko. Unabii wa maandiko. Sio na unabii wa mtu. Maandiko anasema huko fadhiliwa kama apendayo mtu. Kwanza kusema huo nimeonyeshwa nikaona ng'ombe sijui kitu gani. Hapana. Unabii wa maandiko ni sauti ya Mungu mwenyewe. Anaonyesha kweli tofauti tofauti kupitia kwa maandiko matakatifu. Ndio sababu Yesu akatuambia Mathayo 24, soma mstari wake ni 14 na 15. Yesu akajieleza, maana alijua lugha hii ni yake mwenyewe. Akasema kitu gani? Inasema, soma, na habari njema ya ufalme. Maandiko yanasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika mataifa, katika mataifa yote. Kwa nini? Kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Alafu hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Soma. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Yesu akaongeza jambo lingine, akasema mtakapoona chukizo la uharibifu, lile lililo neno na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, basi asomaye na afanye nini? Afahamu. Na uangalie vizuri, Yesu ni mwaminifu. Anasema mtakapoona chukizo la uharibifu lililo neno na nabii Danieli. Yesu hakusema lililo neno na Isaya. Hapana. Hakusema na Amosi. Alisema lililo neno na nabii Danieli. Tena akasema asomaye na afahamu. Sasa unaweza jiuliza swali moja. Kama utasoma kitabu cha Danieli utafahamu aje? Na ndio nikasema siku moja mtumishi, naam, kuna watu ambao walitembea katika dunia nzima. Wakipeana Biblia za bure. Ndio. Wakisema kwamba wamependa nchi ya Kenya. Wamependa nchi bara la Afrika. Ndio. Kwa hivyo walikuwa naenda wakipeana Biblia za bure. Wakapeana tu Biblia tudogo, mimi tuita wallet. Kwa na Mathayo mpaka Ufunuo. Alafu pale Ufunuo mwisho wamechukua Zaburi na Proverbs. Proverbs inaitwa je Kiswahili? Methali. Methali. Wakaweka pale nyuma. Alafu akapanga laini. Watu wakapanga laini. Wanapatiwa Biblia ndogo ndogo waende nazo. Hata wanafunzi walipewa mashuleni. Kanaitwa The Gideon's Bible. Kadogo hivi kanatosha na wallet. Swali tunauliza mtumishi. Mathayo 24 15 iko kwa hiyo kitabu? Hamna. Wewe. Mathayo 24, Mathayo. Mathayo 24, 15 iko? Imeandikwa tu. Iko imeandikwa kwa hiyo kitabu kabisa. Na Mathayo 24, 15 inasema aje? Rudia tena. Inasema, sawa. Basi ndio hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Sawa. Lile lililo neno na nabii Danieli limevaa nini? Limesimama katika patakatifu. Aha. Asomae na afahamu. Sasa zote tunauliza, maana kabiblia yako kadogo kako na Mathayo 24, 15. Sawa mtumishi? Ndio. Na kana kitabu cha Danieli. Utaelewa aje? Ayu. Huyo hajakupenda. Huyo ni mtu amekuchukia. Maana kama ni mtu amekupenda, angekupatia Biblia yote kabisa ukajisomea. Lakini anakuletea kale kadogo. Ndio sababu unaona mtumishi. Watu wanapoona ujumbe huu, watu wanashangaa, ayai, hii ni kitu gani tunaona hapa? Hii kweli ni Biblia? Hii ni Biblia ama ni kitu gani? Ni Biblia. Ni kwa sababu una kitabu cha Danieli? Ndio. Wewe ukafahamu. Lakini Mungu anasema wale watakaosoma kitabu cha Danieli watafahamu. Naam. Na ndio maana tulipoingia katika kitabu cha Danieli, tulipoanza safari yetu mtumishi. Naam.
Tukaona Danieli alizungumza mambo fulani. Mungu akamtembelea mtumishi wake Nebukadnezar. Ndio. Na akamuonyesha historia ya dunia. Tangu wakati Nebukadnezar alipokuepo. Ndio. Mpaka wakati Kristo atakaporejesha ufalme wake. Akamuonyesha historia yote ndani ya maandiko matakatifu. Mungu ni upendo, anaona mwisho tangu mwanzo. Naam. Tangu alijatendeka jambo, yeye yupo anaona. Kwa hiyo anatoa account ya mambo yote yatakayofanyika. Naam. Ndio Mungu akaleta historia ya dunia kutoka kipindi cha Nebukadnezar mtumishi. Naam. Mpaka historia ya dunia itakapofungwa. Danieli akaingia kwa Nebukadnezar. Ndio. Maana amri ya Nebukadnezar ilikuwa kubwa, ilikuwa kali. Akamwambia mfalme Nebukadnezar, Mungu wa mbinguni amekuonyesha mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Na akamwambia hivi, wewe mfalme, uliona sanamu kubwa na ilikuwa na madini tofauti tofauti. Kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, kiuno cha shaba, miguu chuma, na nyayo nusu chuma na nusu udongo. Na akamwambia wewe mfalme, wewe ndio kichwa kile cha dhahabu. Ufalme wa Babiloni, ufalme wa Babeli, ndio kichwa cha dhahabu. Ufalme ambao ulikuwa ni tajiri zaidi. Wapendwa duniani, mpaka sasa hakuna taifa, hakuna ufalme umewahi kuwa tajiri kuliko ufalme wa Babiloni. Ufalme wa Babeli ulikuwa tajiri sana. Hata Marekani, watu wanakimbilia wanaenda Marekani, greener pastures. Haijafika robo ya robo ya robo mtumishi. Ya robo ya robo. Ya robo ya robo ya ufalme haijafika Marekani. Watu wanasema ndio super power. Ndio iko na economic system nzuri. Lakini haijafikia ufalme wa Babiloni. Ndio maana unaona unalinganishwa na dhahabu. Yaani ni ufalme uliokuwa tajiri. Ufalme wa Babeli. Na ushike pointi moja. Ufalme wa Babeli ulikuwa nini? Tajiri kabisa. Maana Babeli inakuja kujurudia kule mbele, tunaenda huko. Ndio maana ile swali tukaweka kando mtumishi. Naam. Kwa sababu ya mambo mengine. Inakuja tu. Maana maswali yanaulizwa mengi. Umesikia swali limeulizwa majani. Mbona wasabato watumii majani chai? Wewe uangalie vizuri. Ukiona kitu mbuzi anakula, kula. Tuweke ni kizuri. Ukiona kitu mbuzi anakula, ni kizuri. Mtumishi, naam, wewe si wanapata majani kule Kisii? Umewahi ona mbuzi akikimbia kwa shamba la majani? Hawezi. Maana mbuzi anajua ni hatari. Lakini mwanadamu anakula. Angalia. Mbuzi anajua majani chani hatari. Yaani mbuzi anakuwa mwerevu kuliko binadamu. Anajua, anaona hapa kuna hatari. Anapita kando. Anaenda kwa mahindi na vitu vingine. Anaacha iko green hapo vile ilivyo. Watu wa Mungu wakiamka na kusoma maandiko watafahamu. Naam. Ufalme wa Babeli ukakuwa tajiri zaidi. Ukaondolewa na ufalme wa Wamedi na Wajemi. Ndio. Wamedi na Wajemi, Mede na Persians. Kwa lugha ya sasa Irani na Wakurdi. Na Wakurdi sasa. Ambao uliondoa ufalme huu. Na tukaona Mungu ndiye aliinua ufalme huu kuondoa huu kwa sababu ya kisasi chake. Ndio. Kisasi cha hekalu la Bwana. Tukaingia tukaona ufalme wa tatu uliingia. Ufalme wa Yunani, wa Giriki. Ndio. Ambao alitawala dunia waliong'oa ufalme huu wa Wamedi na Wajemi. Naam. Kisha ukaingia ufalme wa chuma, ufalme wa Warumi. Ndio. Na tukaona sasa tunaishi kipindi hiki mtumishi. Na tukaona jambo kubwa in summary. Jambo ambalo Mungu anataka tufahamu. Kabla Kristo hajarejesha ufalme wake. Uchumi wa dunia utakuwa umezorota kiasi cha nini? Cha mchanga wa ardhi. Ndio. Uchumi wa dunia. Maana ufalme uliokuwa tajiri, Babiloni, unakakuwa na pesa nyingi, ulikuwa tajiri sana. Ukilipoondoka kukaingia Medes na Persians, uchumi wa dunia ukaanza kuzorota. Mtumishi. Ikaingia shaba. Ndio. Uchumi wa dunia ukazidi kuzorota. Ikaingia chuma. Ukazidi kuzorota zaidi. Hai, tuko chini hapa. Uchumi wa dunia uko chini, umecollapse. Ukiangalia kwa sijui inaitwa stock exchange, utashangaa vile mambo yanavyofanyika. Yaani dunia ina wayawaya. Yoyeli alituambia dunia inaomboleza, Isaya akasema watu wanaokaa wamefanya dunia ikuwa na unajisi. Ndio. Kwa hivyo historia ya dunia inafungwa in summary katika Daniel chapter 2. Aya, angalia vile Mungu ni waajabu. Yaani historia ya dunia mtumishi. Naam. Dunia yote historia yote inakuwa summarized katika kitabu cha Danieli sura ya ngapi? Ya pili. Watu hawasomi kitabu hiki. Watu hawasomi. Na ukiambia wasome nasema aje? Wale watu ni wale watu. Ukinaposikia mtu anaanza kusema wale watu. Wale watu usiende huko, atakupoteza. Jua hataki ukijua ukweli.
Ataji ukijua kwamba tuko hapa mtumishi. Hatuko hapa. Tulianguka kitabu tuko hapa. Tuko hapa jina. Wakati wowote Yesu anakuja. Naam. Kwa hivyo ukisikia popote unaambiwa usiende kwa mkutano, jua unaongopewa ama unadanganywa. Tuko hapa. Danieli akasema tusome. Yesu akasema tusome kitabu cha Danieli. Ndio tutaweza kufahamu. Naam. Na tukaona Mungu alivyo mwaminifu mtumishi, amerudia jambo hilo hilo lakini kwa sura nyingine. Akaonyesha mtumishi wa Mungu Danieli. Maana yeye alikuwa ni mfalme mshenzi, hakumjua Mungu. Mungu akamuonyesha in detail. Lakini akamuonyesha mtumishi wake Danieli. Akamuonyesha ndoto ile ile lakini kwa taswira tofauti. Akamwambia aliona simba. Baba akitoka baharini. Ndio. Akapewa moyo wa kibinadamu. Akaambiwa aliona dubu mwenye mifupa mitatu ya mbavu. Na akaambiwa inuka ule nyama tele. Ndio. Na akaona mnyama mwingine watatu. Chui mwenye vichwa vinne na mabawa manne. Ndio. Na akaona mnyama wa kutisha. Ana pembe kumi. Na pembe nyingine ikazuka katikati ya. Ikang'oa pembe tatu ilipozuka. Ndio. Ikang'oa pembe tatu. Na pembe ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu. Naam. Na kinywa kilichokuwa kinena maneno makuu. Ndio. Hayo ndio mambo ambayo Danieli aliyaona. Na tukaona mnyama simba analinganishwa na ufalme uko gani? Ufalme wa Babeli. Naam, simba analinganishwa na ufalme wa Babeli. Na tukaona Babeli ilikuwa na tabia nyingi sana mtumishi. Babeli walikuwa na tabia ya kuamini mtu anapokufa hajakufa. Anaweza akasikia, anaweza akaona, anaweza akatoa shauri. Ndio. Na tukaona kwamba tabia Babeli ni kupingana na Mungu. Mungu anaposema hivi, Babeli anakuja anasema hapana, sio hivyo, inapaswa hivi. Naam, ndio tabia yake. Na siku ya leo utaona tu mambo mengine vile yanavyoendelea. Tukaona Babeli walikuwa na tabia kuabudu jua. Ibada ya Baali. Ibada ambayo tuliona inaanza saa ngapi? Asubuhi na inaisha saa ngapi? Adhuhuri. Inaanza asubuhi na inaisha saa sita. Ibada ya Baali. Ibada ya Babeli. Wewe ni kuangalia, je, niko hapo ama niko hapo? Ibada ya Babeli inaanza asubuhi, inaisha saa sita. Nayo ni ibada ya kurukaruka juu ya madhabahu. Tuko pamoja? Tulisoma hiyo. Tulisoma siku ya jana. Nimekuja kwa wale labda amekuja siku ya leo. Tukaona Babeli alikuwa na tabia kusherekea. Baadhi ya ipati ya kijana alikuwa anaitwa Tamuzi. Ndio. Aliyezaliwa na mama Semiramis. Lakini tukaona kwa sasa watu wengi wamechukua jambo hilo. Wanasema ni Yesu alizaliwa tarehe 23 Desemba. Sio hivyo. Yesu akuzaliwa tarehe 23 Desemba. Tuliona Mungu ameficha hiyo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Naam. Na jambo la pili Mungu ameficha ni siku atakayorudisha ufalme wake. Na jambo la tatu Mungu ameficha ni siku utakayokufa na siku utakayokufa. Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Naam. Sasa kama ameficha, wewe ni nani uanze kuangalia? Yesu lazima tukulazimishe ulizaliwa tarehe hii. Lazima tukuimbie happy birthday. Lazima tufanye hii. Hiyo ni sherehe ya kibabeli. Na tukaona Mungu anakasirishwa na hiyo. Yeremia awachana na hiyo. Tuendelee, tutaingia baadaye. Baadaye. Maana hapa hapa ndio dunia imekwishia hapa. Kabisa. Ni mwezi, tuko mwezi wa ngapi sasa hii? November. November Mwezi ujao. Watu wamesikia ujumbe huu na utaona makanisani. Yesu amezaliwa. Utaona. Na utaona wako na Christmas tree. Kumi. Wachana na hiyo. Utaona na hiyo vitu na wamesikia ujumbe huu tubishi. Wamesikia, si ati hawajasikia? Ala. Watu wamesikia kabisa. Lakini utaona tarehe 23 Desemba mwezi ujao. Watakesha makanisani. Ndio. Wataimba. Watakunywa soda. Pombe. Vitu vingi. Watafanya mambo ya ajabu. Utaona, utakuwa hapa tu Isiolo, utawaangalia, utaona. Na utakumbuka. Tarehe 23 Desemba mwezi ujao burada. Utakumbuka, utapita hapa na utakumbuka siku hii ya leo. Kabisa. Tumesema kitu kama hiki. Watu wanasikia lakini wanafanya mioyo yao kuwa migumu. Ndio maana Mungu anasema kupitia kwa kinywa cha Isaya, dunia inaomboleza, imezimia. Maana watu wanalika ndio wamefanya dunia kuwa na unajisi. Tarehe 23 Desemba ni sherehe ya kipagani. Si ya Mungu. Ndio sababu unaona inafanyika kwa sababu ya malikia wa mbinguni. Tutaangalia malikia wa mbinguni tutakapofika juma lijalo. Malikia wa mbinguni ni nani? Huyo anaitwa Semiramis. Na huyo anaitwa Tamuz. Ndio. Na nikakwambia huyu si Yesu na huyu si Maria. Na kama huyu ni Yesu, kama huyu ni Yesu, ikiwezekana jiulize swali, alama ya Illuminati kwa mkono ya Yesu inafanya nini? Kama ni Yesu, kama ni nani? Yes.
alama Illuminati la vadi kwa mkono. Kama ni Yesu. Ndio ninakwambia mapema, huyu si Yesu. Huyu anaitwa Tamuzi. Ezekieli 8:14. Huyu anaitwa Tamuzi. Na huyu anaitwa Semiramis. Naam, mtu anaweza uliza Tamuzi ametajwa wapi kwa Biblia? Sikiliza. Ezekieli 8:14. Ezekieli 8:14. Na ndio sababu unaona ni sherehe ya kipagani ya kibabeli. Maana mpaka wanakuonyesha wako na ibada ya jua. Ibada ya jua inaonekana wakiwa nayo. Soma mtumishi. Inasema hivi, ndio. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana. Ehe. Ulioelekea upande wa kaskazini. Sawa? Natazama. Ndio. Wanawake wameketi. Wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Wakimlilia Tamuzi. Tamuzi alipokufa, waliomboleza wa Babeli, wakaanza kusherekea birthday party yake kila mwaka. Yaani unaposikia watu wanasherekea ama tuachane na hiyo mtumishi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Babeli. Happy birthday. Oh, Babeli. Sijui kama naeleweka. Babeli. Sijui kama naeleweka. Babeli. Babeli. Babeli imetafuna dunia wapendwa. Kabisa. Babeli. Siku ya leo tunaingia katika ujumbe wa siku ya leo. Naam. Danieli 3 moja. Danieli 3 moja. Wacha tuombe. Amina. Tunaomba wapendwa. Baba, tunasema ni asanti jioni hii kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangia siku ya jana. Na umetupatia nafasi ya kuweza kuwa katika siku hii ili tuweze kusikiliza sauti yako kinena pamoja nasi. Na kuomba Bwana nitumie kama chombo. Ujumbe ambao nitakaotoa jioni hii, Bwana utie nguvu ili watoto wako wakapate kupokea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Tabia ya tatu ya Babeli. Danieli 3:1. Soma mtumishi. Nebukadnezar mfalme. Alifanya sanamu ya dhahabu. Nebukadnezar alipoambiwa yeye ni mfalme kichwa cha dhahabu, alienda akatengeneza sanamu ya dhahabu kutoka juu mpaka chini. Alafu ambaye urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60. Urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Unaweza piga hesabu. Itakuletea gapi? Unaweza piga hesabu kwa hiyo. Itakuletea, itakuonyesha ibada ya Babeli vile ilivyo mtu. Kabisa. Ibada ya Babeli? Ya Babeli. Akatengeneza urefu wake dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Alafu akaisimamisha katika uwanda wa Dura. Na akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Sawa. Nebukadnezar akatuma watu kuwakusanya maamiri. Nebukadnezar alipotengeneza sanamu hii, akuhusisha watu. Alipotengeneza akaisimamisha, akakusanya maamiri na manaibu. Akakusanya manaibu na maliwali. Maliwali na makadhi. Makadhi. Makadhi walikuwepo Wakakusanya paka makadhi. Wako pande ile nyingine. Inasema ndio. Na watunza hazina. Matresara wote wakaletwe. Na mawaziri. Masiesi wote wakaletwe. Na mawakili. Mawakili maloya, watu wanajua kuinterpret law, wakaletwe. Na wakuu wa wilaya zote. Ma county commissioner wote. Wewe unadhani county commissioner imeanza juzi 2010? Hivi kwako kutangu kitambo. Tukutu wangalia kama Korani nataya kitu kama hiyo. Ndiyo ujue Biblia ni ya kwe? Ya kwe ni kwa. Ndiyo nikasema siku ya jati. Yeyote ambaye anasema Biblia si kitabu cha Mungu, inapaswa ajiangalie tena. Ikiwezekana akuje pastor amwambie yuko hapa. Yeyote ambaye anasema Biblia si kitabu cha kweli. Maana Biblia imetambua mpaka ma county commissioner. Wao nasema wameanza 2010. New constitution. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna. Alafu ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu. Wote akawalete hapo. Kumbuka hakuna mwananchi wa kawaida. Wote wakalete wahudhurie wakati wa launching ya hii sanamu. Soma. Mfalme Nebukadnezar aliyesimamisha. Alafu ndipo maamiri na manaibu. Ndio. Na maliwali na makadhi. Sawa. Na watunza hazina na mawaziri. Ehe. Na mawakili na wakuu wa wilaya zote. Sawa. Wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu. Ehe. Mfalme Nebukadnezar aliyesimamisha. Teremuka. Wakasimama mbele ya ile sanamu. Wakasimama mbele ya ile sanamu. Mfalme aliyesimamisha. Alafu
Ndipo mpiga mbio akapiga kelele akisema, sasa usikilize. Baada hawa wote, county commissioner na MCA wote, matresha na maloya wote, baada ya kwenda kuzindua ile sanamu, ndipo mpiga mbio akafanya nini? Akapiga kelele akisema. Mpiga mbio akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote, watu wa kabila zote na taifa na lugha, na taifa na lugha, umeamuliwa hivi, amujaombwa hakuna tafadhali, mmeamuliwa hivi wakati mtakapoisikia sauti ya panda na vilembe. Usikilize vizuri, mmeamuliwa sio tafadhali, mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na nini nyingine, na kinubi na zeze, na kinubi na zeze, na santuri na zomari, na santuri na zomari, na namna zote za ngoma, na namna zote za ngoma, lazima kuanguka, sio tafadhali, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Hatari sana mtumishi, ni kitu gani kinafanya watu wasujudie sanamu? Aina ya nyimbo zote, nyimbo duniani kabisa, na zinakuja kufanyika kipindi chetu ngoma. Maandiko anasema namna ya ngoma zote, gitaa zilikuwepo, zeze ndio, santuri ngoma ndio, filimbi matari panda. Nilicheza matari sana wakati fulani, nilicheza sana na maandiko anasema wakati mtasikia watu wa kawaida, sio watu wote, watu wa kawaida wakuu walienda launching, wewe umeletewa, lazima uvaje hii, mwananchi wa kawaida. Ndio maana unaona saa zingine kunakuwa na hatari mtumishi. Naam. Sio kila kitu kinaletwa unaangalia unakubali. Lazima uangalie kinaambatana na maandiko au namna gani. Kinakubaliana na Mungu, lazima uangalie kabisa. Na ndio sababu unaona kipindi chetu kuna hatari kubwa ya watu kuabudu shetani, wakidhani wanamfanyia Mungu ibada. Kipindi chetu Freemasonry imejaa, Illuminati imejaa, lakini watu hawana habari, wanaabudu shetani. Wako kwa Freemason hawajui, wako tu na hawajui. Kwa sababu gani? Chochote kinaletwa unabugia, chochote kikija unabugia, chochote uangali maandiko yamekubali au namna gani unaweka. Dunia iko katika hatari kubwa sana. Naam. Maandiko akasema wakati nyimbo zote na namna zote za ngoma zitakaposikika, ndio mtaabudu sanamu mtumishi. Maana nyimbo, kuna nyimbo ambazo si za kumtukuza Mungu kabisa. 47:7 kitabu ni cha Zaburi inasema, 47:7 Zaburi inasema hivi, sema mtumishi, inasema ndio 47:7 maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Maandiko yanasema Mungu ni mfalme wa dunia yote. Basi imbeni kwa akili. Sio kuimba tu kwa sababu kuimba kupo. Unajua saa hii unaweza sikiza nyimbo ukashangaa mtumishi. Nyimbo unaweza sikiza ukashangaa. Hili nyimbo ni za aina gani? Ni za aina gani? Maana shetani amekuja akaingia katika uimbaji. Waimbaji wakakosa kumsifu Mungu, na kumtukuza Mungu, wakaanza kumsifu shetani na sanamu zake waimbaji. Wakaacha na mpango wa Mungu wa uimbaji. Kabisa. 65 69 12 Zaburi inasema, waketio langoni unisema. Na usikilize, Mungu anasema waketio langoni unisema, na nyimbo za walevi. Ati nyimbo za kina nani? Nyimbo za walevi. Ati nyimbo za kina nani? Nyimbo za walevi. Wanafanya nini? Wanidhiaki. Mungu anasema kuna watu wanaimba nyimbo za walevi, wakinidhiaki, wakidhani wanamwimbia Mungu. Nilisikia mmoja nikashangaa sana mtumishi. Shetani amepata pancha. Shetani amepata pancha. Shetani amepata. Na watu wanalengua viuno. Sasa unajiuliza, hiyo kwa Biblia iko wapi? Shetani amepata pancha. Na anapata pancha aje? Alidungwa na msumari. Nyimbo za walevi. Nyimbo za walevi. Zikuembea Yesu. Zikuembea Yesu. Ngoja nikuonyeshe wimbo mmoja. Cheza kama umepigwa radi. Subiri tu, kuna wimbo uko hapa. Siku moja shetani leta yoko yoko. Ndio Mungu anasema akasikia titima. Samani. Ndio Mungu anasema ni nyimbo za walevi. Nyimbo ambazo watu wanaziimba lakini hawamtukuzi Mungu wa mbinguni. Sijui mcheza kinanda amweka sauti kama yupo. Sauti sijui. Aya, asante sana. Na nakupatia tahadhari.
Uwimbo atuko ba. Ni wimbo wa walevi wako kanisani. Mtumishi unajua tujakuja hapa kutafuta marafiki. Hiyo ieleweke. Sijakuja hapa kutafuta rafiki. Nimekuja hapa kuleta ukweli wa maandiko. Kabisa. Mungu anasema piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Yaani sasa tunatumia hii. Kipindi kinakuja tutapanda huko juu ya miti tunatangaza ujumbe. Kabisa. Watu wasikilize. Kwa hivyo lazima watu wakue sawa, waelewe. Mungu anasema nyimbo za walevi wananidhiaki. Angalia kama hawa. Huyu ni pastor. Huyu ni pastor. Sasa wewe piga hesabu. Ameweka Biblia hapo mbele. Sabahadi. Piga hesabu pastor wetu anafanya vitu kama hivi. Huyu ni pastor? Huyu ni bishop? Na mama kanisa wako hapa. Wako kanisa? Kanisani. Mungu anasema nyimbo za walevi. Sikiliza. Angalia pastor. Pastor huyo, bishop. Angalia pasta. Angalia huyu, angalia huyu. Walevi. Mungu anasema watu wambo, angalia vizuri. Yaani ukiweka kwa baa ndio inavaa zaidi. Mungu anasema waketio langoni unisema na nyimbo za walevi ufanya nini? Unidhiaki. Hii ni nyimbo za walevi. Lakini ndio vitu watu wanataka. Light mtumishi. Light tungelete disco kama hii hapa. Hiyo unasema ni nyimbo za kumsifu Bwana. Hii ni disco. Tungeilete hapa. Na tuanze kulengwa paka tutoe makoti. Unataka kuniambia kiwaje kijeja? Ingebidi tutafute traffic wa kuangalia barabara. Tuingie ndani. Maana watu wangekuwa ni wengi. Wanasikiza nini? Hizo hizo. Hakuna nyimbo hapo. Nyimbo za wale. Ndio zinatumika kumuinua shetani mtumishi. Nilisikia wimbo mmoja unaimba. Na sina ubaya na mwimbaji mtumishi. Lakini niko na shida na ujumbe wa wimbo. Ujumbe wa wimbo. Yawe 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 yawe. Yawe. Yawe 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 yawe. Yawe. Yawe yawe. Yawe yawe yawe. Yawe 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 na isholo yawe yawe. Yawe. Yawe yawe ni kwa wa mama yawe yawe. Yawe. Yawe yawe. Yawe. Hata unahubiria watu nini? Unahubiria watu nini? Ujumbe. Yawe yawe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mungu anasema nyimbo za wale za walevi. Hakuna wimbo unamtukuza Mungu hapo. Hakuna. Na ndio sababu unasikia 68 25. Hebu soma nione kama ni Zaburi. 68 25. 28. 68. 68. 68:25. 68:25. 68:25. Soma tuone kama ni hiyo. Ina imani ndio hiyo. Waimbaji, asante sana. Waimbaji utangulia. Katika uimbaji wa kumtukuza Mungu, waimbaji utangulia, nyuma yao wapigao vinanda. Nyuma yao wapigao vinanda. Huo ndio uimbaji wa kweli. Waimbaji wanakuwa sauti zao zinakuwa juu zinasikika. Vinanda vinakuwa chini. Unamtukuza Mungu, unamshangilia Bwana ndani ya moyo. Wacha vile unaambiwa ati Daudi chezea Mungu. Kama vile Daudi alichezea Mungu mpaka nguo zikatoka. Ninakuhakikishia jioni ya leo hakuna andiko kama hilo. Na kama uko nalo tuletee mtumishi. Hakuna andiko kama hiyo. Nije hilo kwanza saa hii tu. Alafu tena tuulize swali la pili. Maana hakuna andiko kama hiyo. Tuachumu liko. Daudi alichezea Mungu nguo zikatoka. Nguo zikatoka. Wewe kanisani Sunday uende uchezee Mungu. Koti itoke. Shati itoke. Longi itoke. Utarudi kanisani. Unaona vile watu wamechezewa. Wezi rudi kanisani? Wezi? Nyimbo za walezi. Mungu anasema waimbaji wanatangulia. Unamsifu Bwana. Hebu nisomee Waefeso 5:19. Waefeso 5:19 barikiwa. 19 Waefeso 5. Waefeso 5:19. Mkisemezana kwa zaburi. Maandiko yanasema mkisemezana kwa zaburi. Na tenzi. Na tenzi. Na nyimbo za rohoni. Na nyimbo za rohoni. Huku mkiimba. Huku
mukiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu kumshangilia Bwana mioyoni mwenu yani unamwimba unaimbia Mungu unamtukuza unamshangilia ndani ya moyo wako si nje sio mwilini kigema Mungu iwe iwe kigema Bwana Yesu asifiwe amen ni Mungu iwe iwe unamwimbia Bwana nyimbo za kumshukuza na kumshukuru sio nyimbo za hivi hivi shetani kija sote tuko tayari shetani akija sote tuko tayari akija mbele yako kanyaga shetani kanyaga kanyaga shetani kanyaga utakanyaga shetani na buti gani ya gambuti ama ya safari buti gani utatumia vitu vingine lazima Waarabu wanasema falata kilon lazima utumie kongosity uangalie jambo linakubalika na maandiko ama namna gani naam mfalme akasema wakati mtasikia namna zote za ngoma lazima msujudu na kuabudu sanamu na acha nikwambie mpendo wa Isholo uko hapa jioni ya leo kipindi kama hiki kinakuja zama zetu unaweza ukasema haya hao nao waliabudu sanamu namna gani hapana inakuja wakati wako inakuja wakati wetu maana historia inajirudia hakuna jambo jipya chini ya jua hakuna mambo yanakuja kujirudia kipindi chetu kuna sanamu inakuja Ufunuo 13:15 13:15 na kitabu cha Ufunuo anza 14 nayo pomzi ya Mungu inasema hivi kipindi chetu wapendwa sanamu inakuja kuwekwa na ni lazima utaisujudu usiposujudu unakatwa kichwa soma naye awakosesha wale wakao juu ya inji ndio kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama sawa akiwaambia wakao juu ya inji kumfanyia sanamu yule mnyama anawaambia wakao juu ya inji kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi soma akapewa kutiwa pumzi katika ile sanamu ya mnyama akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama sio Nebukadneza katika sanamu ya mnyama Hata ile sanamu ya mnyama inene hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wafanye nini wauawe kwa hiyo yeyote atakayekataa kusujudia sanamu ya mnyama hatima yake ni kuuawa mtumishi kipindi chetu kinakuja lakini vijana hawa Hanania Mishaeli na Azaria wana represent watumishi wa Mungu mtumishi kipindi cha mwisho watakao kuwa kipeperusha ujumbe wa malaika wa kwanza ndio Malaika wa tatu. Malaika wa kwanza ujumbe wake. Tunakukumbusha. Ndio anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Ndio ana watu walitoka katika ibada ya Mungu. Malaika wa kwanza anasimamia anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Ndio watumishi hawa wanasimamia watumishi wa Bwana. Watakao kuwa na peperusha ujumbe malaika wa tatu. Malaika wa pili Babeli umeanguka. Na malaika wa tatu usiingie katika ibada yake. Usizijudie sanamu ya mnyama. Na ndio sababu unaona inalinganishwa na kipindi chetu. Ujumbe wa malaika watatu na kuna sanamu iko. Nebukadneza alisimamisha sanamu. Ndio yenye inaonekana. Unataka kuniambia waliosujudia hawako wanamjua Mungu? Hao wengine walisujudia sanamu, si walikuwa wanamjua Mungu? Wengine wali. Lakini walipoambiwa usiposujudu utauawa. Wakaangalia wakasema mtoto wangu anaingia form 1 next year. Wacha ni sujudu tu. Lakini Mungu atanisaidia. Hata Mungu unaelewa. Na ndio watu waambia watu sahi. Wanasema Mungu anaelewa bwana. Hata Mungu anajua tu. Si lazima niende kanisani. Mungu anaelewa. Si lazima nifanye Mungu anaelewa. Mungu anaelewa. Hata yeye anajua nina shida. Sahi wanawake wanavaa longi. Ukimuuliza akwambia it's nature of my job. Mungu anaelewa. Mungu gani? Mungu alisema mwanamke asivae longi. Hala? Mungu anaelewa, hakuna kuelewa hapo. Mungu alisema hiyo ikae hivyo. Akakauka hapo. Sasa wewe nani umgeuze Mungu? Watu wanamgeuza, wanasema tunaelewa. Hao watu waliosujudia walisema tunaelewa. Lakini hao walisema hapana. Mungu ametukataza. Kwa hivyo hatuwezi tukasujudia sanamu. Ni wangapi jioni leo wanaweza kusimama na ujasiri huu? Ndio maana Paulo kwa ujasiri aliyopewa na Mungu, wakati amepitia mateso, akatoa ujumbe fulani akasema namna gani? Wakorintho wa kwanza 4:9 soma. Wakorintho wa kwanza 4:9.
Wakorintho wa kwanza 4:9. Mungu anatafuta watu waaminio watakaosimama na haki na kweli na kutangaza utukufu wa jina lake. Soma mtumishi. Naye inasema hivi. Paulo anapoangalia kipindi chetu anatoa sermon hii, anasema namna gani? Soma. Maana nadhani ya kuwa. Paulo anasema nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho. Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wawawe. Kama watu ambao wamepatiwa death sentence. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia. Kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia. Kwa malaika na wanadamu. Kwa malaika na wanadamu. Paulo anapoangalia kipindi chetu, anasema ni kama tumetolewa watu waliohukumiwa wawawe. Watu ambao wamehukumiwa wawawe kwa sababu ya injili ya Kristo. Amen. Watu watakaosimama imara kwa sababu ya injili ya Kristo. Paulo mwenyewe alimalizia wapi? Alimalizia kukata kichwa. Petro alimalizia wapi? Alimalizia kusulubishwa kichwa chini miguu juu. Mitume wa Yesu wengine waliteswa. Waliangamia vibaya kwa ajili ya Kristo. Mtumishi. Naam. Walisimama imara kwa ajili ya Kristo. Filipo aliuawa Ethiopia, mtumishi. Wanachukua farasi wanamweka Filipo pale. Na wanapiga farasi. Farasi anakimbia. Mtumishi wa Mungu anabaki barabarani. Nyama zinabaki barabarani kwa ajili ya Kristo. Wewe hujai hata tukanwa, waacha kupiga kofi, hata kutukanwa kwa jina la Yesu hujawahi. Au hujawahi ingia gerezani kwa sababu ya Kristo. Na wanasema injili ni moto. Moto, injili ni moto. Injili ni moto. Moto ka? Kristo ana watu wake. Wanaopeperusha ujumbe wa malaika watatu. Mimi nikuulize jioni ya leo, unadhani ujumbe wa malaika watatu, mtumishi? Unaweza ruhusiwa aende uhubiri pale City Center Nairobi ujumbe huu? Hakuna. Utaambiwa wewe ni mtu ambao unafitinisha watu. Kwa sababu ya ujumbe huu wa malaika watatu. Ibada ya kweli ndio. Babeli umeanguka na watu wasiingie huko. Hiyo ndio kazi ya watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watumishi hao wanasimamia watakao simama imara. Watumishi wa Mungu waliteswa, mtumishi. Naam. Tomaso anamweka, wanamwambia Tomaso unamkana Yesu. Tomaso anasema mimi siamini kama naweza nikamkana Yesu hata kwa risasi. Wakasema unasema hivyo, wacha tubishi tuone nani anaweza lenga vizuri. Mshale. Ka. Macho mwingine, masikio mwingine, nani? Tomaso anapoangaliwa anapata mishale inaingia kwa mwili, mtumishi. Anakaa porcupine. Mishale imekaa. Watumishi wa Kristo walipitia mambo magumu. Yona Patimo alifanyia vituko sana. Naam. Lakini Mungu akawa mwaminifu kwake. Maana alikuwa na ujumbe ambao Yona wa Patimo alikuwa apitishe duniani. Walichemsha mafuta. Kama ile ya kupika mandazi. Ndio. Na unajua kuna kipindi mafuta ukichemsha yanachemka kabisa. Alafu yanakuja yanatulia, yanakaa maji. Yona Patimo akatumbukizwa ndani. Akuungua. Mbali wakashangaa jamaa namna gani? Ni mchawi. Anaambia askari, endeni muangalie jamaa, hapo kuna nini? Wakapata Yohana anamsifu Bwana. Umwendo gani nyumbani mlizi ya kalijibu. Jamaa ametulia ndani ya pipa anaimba. Haya, mfalme akasema, kwani ni maji mlieka? Askari akamwambia, afande, tulieka mafuta. Na mbona inakaa maji? Mimi sijui, weka mkono uone kadi kweli. Jamaa kaweka, ikabaki ndani. Mkono ikagua. Huyu mtu amerokwa. Tena kaeko tupe katika kitu cha Patmo. Watumishi wa Mungu. Kipindi chetu kuna sanamu inakuja kuwekwa. Usikose next week tutaangalia sanamu ni gani. Sanamu hiyo ni gani? Mfalme akasema, wakati mtasikia sauti ya panda na filimbi na somari na aina zote za ngoma, lazima msujudie sanamu. Lakini vijana hawa walikataa. Habari ikafika kwa mfalme, mstari wa 14, Danieli 3:14. Inasema namna gani? Nebukadnezar akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, ndio je ni kwa makusudi hata mmtumikie Mungu wangu? Piga hesabu sasa, hujapelekwa kwa mwadhebe mkuu wa majeshi, maana mwadhebe alishindwa na wewe. Umepeleka kwa amiri jeshi mkuu Uhuru Kenyatta hapo. Ni kwa makusudi ulikataa. Sasa mwenyewe. Si afande wa siezi hapa.
Si disia yo. Ah ah. Mtumishi. Eh. Mwenyewe amekaa hapa na kwa ni makusudi ulikataa. Soma. Wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha. Ndio. Basi sasa. Basi sasa sikia vitisho. Kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na vilimbi. Mkiwa tayari mkisikia panda na vilimbi. Na kinubi na zeze na zanturi. Ndio. Na zomari na namna zote za ngoma. Kufanya nini? Kuanguka. Eh. Na kusujudia sanamu. Sawa. Niliyoisimamisha ni vyema. Eh. Ah, mkifanya hivyo ni vyema. Sitawachinja sahi. Sitawachoma sahi. Mkifanya hivyo ni vyema. Lakini bali msipoisujudia. Msipoisujudia. Mutatupwa saa hiyo hiyo. Hakuna kuchelewa saa hiyo hiyo. Katika tanuri wakae moto. Eh. Naye ni nani Mungu yule? Akawauliza ni Mungu yupi yule? Atakaye waokoa ninyi na mikono yangu. Yaani ni Mungu gani yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Soma watu. Ndipo Shadraka Mesha eh? Soma. Ndipo Shadraka Mesha kina Abednego. Wakafanya nini? Wakajibu wakamwambia mfalme. Walimwambia mfalme. Ee Nebukadneza. Maana walijua ni hatima moja imebaki kwa kuuawa. Walisema hata sasa hatokuita mfalme. Walimuita Nebukadneza kieleweke. Ee Nebukadneza. Hamuna haja kukujibu katika neno hili. Sisi hatuna haja kukujibu katika. Hakuna mjadala katika hii. Hakuna debate tunajadili. Hamuna. Sujudu usisujudu. Sujudu usisujudu. Hakuna debate hapo. Soma. Kama ni hivyo. Kama ni hivyo. Mungu wetu tunayemtumikia. Ndio. Aweza kutuokoa na tanuru ile wakayo moto. Sawa. Naye atatuokoa na mkono wako e mfalme. Soma. Bali kama si hivyo. Lakini kama si hivyo. Ujue e mfalme. Ujue e mfalme. Ya kuwa sisi. Sisi. Hatukubali kuitumikia miungu yako. Ehe. Wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mfalme aliposikia hivyo akajawa na ghadhabu. Yaani tu vijana huku tutatu tunanijibu hivi namna gani? Kwa authority gani? Hawanijui. Ala? Eh? Kwa authority gani mnanijibu hivyo? Siku moja mtumishi. Eh. Tumehubiri katika mji wa Gashie pale Nairobi. Eh. Tumehubiri pale mtumishi uchungu ukapamba moto. Ehe. Wajamaa wakaenda, wacha nisiwataje kina dada. Wakaenda. Kama kwa chifu wakampatia hela. Nika enda ufunge ule mkutano. Chifu naye alikuja na fujo. Funga hivi tukiote na askari wake. Kesho mko kwa ofisi. Ameenda na jomba tukaweza kuhubiri. Sasa alipoenda kwa ofisi akatuita hapo. Saa 2 asubuhi tulikuwa hapo. Mimi na mtumishi mwingine. Chifu anatuuliza, "Wewe ni kwa mamlaka gani unahubiri mambo haya?" Nikamwambia sikiliza chifu. Ni kwa mamlaka ya mbingu. Maana maandiko yanasema hivyo. Akaniuliza wapi nikamtolea hapa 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 akaangalia na meno. Chief. Akauliza mtumishi wapi? Na wewe mbona unataja taja vitu hivi? Ati sijui mnyama, sijui nini. Mnyama kwa wapi kwa Biblia? Chief akalia ndio huyo hapa. Chief aka endeni mkahubiri. Amen. Watu na niliwaambia siku ya jana ujumbe usio watu wanyonge na waoga. Unataja vile hivyo. Na nikatoka tahadharisha nikakwambia, ukiona unaambia usiende kwenye mkutano, jiulize swali la msingi. Kwa nini nakatazwa? Ni kitu gani kimevichwa hapo? Ni kitu gani hawataki nikisikia? Hapa tutakutajia kila kitu tutaweka wazi kutumishi. Kabisa. Kila kitu kitaeleweka. Maadamu kimeandikwa, tutajitoa. Kama kijaandikwa tutoi. Kama kimeandikwa tunajitoa hapa. Bas. Na kuanzia kesho tunaita gear number 3. Leo tuko bado gear number 2. Tukifika next week tunaita 5 speed gear. Paka kieleweke. Kwa mteremko sasa. Waliambia mfalme hatuwezi tukakujibu kwa jambo hilo. Mfalme aliwaka moto. Mstari 21 soma. Inasema ndio. Basi watu hao wakafungwa. Hali wamevaa suruali zao. Hao walikuwa wanaume. Wamevaa nini? Suruali zao. Suruali ni ya wanaume, si ya wanawake. Si ya wanawake. Ni ya wanaume. Si ya wanawake. Na ushike vizuri. Inakufundisha next week kwa nini ni ya wanaume. Kwa sababu ina kazi yake. Unajua hivi kipatia mwanamke yote hapa avae. Mtumishi, unaona inakaa ile ndio ya kisiangi. Inakufanya hivi. Inakaa hivyo, si ndio? Patia mwanamke yote avae hilo. Atakaa hapa dakika 20. Akiangalia nayo. Na mimi naweka tu wa nafunga mshipi na dada zangu. Basi. Maana ni ya mwanaume. Ni ya mwanaume. Ya mwanaume.
Amen. Wakafungwa wale wamevaa suruali zao. Na nini? Na kanzu zao. Na kanzu zao. Na joho zao. Sawa. Na mavazi yao mengine. Ndio. Wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Eh. Hey. Basi kwa sababu amri ya mfalme ndio ilikuwa ni kali. Soma. Na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Ehe. Mwako wa ule moto ndio ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Ehe. Na watu wao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, ndio wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Soma. Ndipo Nebukadnezar akastaajabu akainuka kwa haraka. Ehe. Akanena kawaambia mawaziri wake, ndio je atukutupa watu watatu? Si tulitupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto, tena wamefungwa katikati ya ule moto? Wakajibu mawaziri, wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Sawa. Akajibu akasema, Nebukadnezar akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne. Aya, hakuona watatu, aliona watu wanne, nao wamefunguliwa, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, alafu hali hawana dhara. Sawa. Na sura yake yule wanne, sura yake yule wanne ni mfano wa mfano wa mwana wa Mungu. Asadi sana. Yesu mwenyewe alikuja kuokoa watumishi wake. Yesu anasubiri kuwa mwaminifu, anasema kuwa mwaminifu hata kufa. Amen. Yesu. Kipindi hiki chote Yesu alikuwa anaangalia watumishi wake vile wanavyopita mtihani. Wanaambiwa sujudu sana, yeye anaangalia tu. Wanakataa, wanamjibu mfalme kwa ukali, yeye anaangalia. Walipotupa ndani ya moto, walikuta Yesu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ametangulia. Yesu alifika kitambo akaponyesha ile moto. Moto ile kama upepo tu. Wanatembea huko ndani wakiongea. Yaani ukiwa na Yesu unaweza tembea kwa moto. Yaani unaweza popote. I mean, wanaimba popote na Yesu naweza kwenda. Naweza kupumzika. Popote na Yesu. Popote sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walikuta Yesu amewatangulia. Wanafunzi wake Anania, Mishaeli na Azaria. Amen. Walikuwa waaminifu hata kufa. Sasa tunauliza swali mtumishi. Hii mambo yote, mpaka wanatupa kwa moto. Wanamkuta Yesu huko ndani. Siri ilikuwa ni gani? Ndio. Siri iliyofanya hao vijana wakaokolewa na moto. Ndio. Ilikuwa ni gani? Kutoka 20, mstari wake ni 4. Inasema, soma. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wa vijana hao walikuwa wamesoma maandiko wapendwa. Na wakajua amri ya pili inawakataza kufanya sanamu ya kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Sawa. Wala kilicho chini duniani. Ndio. Wala kilicho majini chini ya dunia. Soma. Usijivijudie wala kuvitumikia. Usijivijudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako. Mungu alikataza katika amri yake ya pili, akasema usifanye sanamu ya kuchonga, wala usijivijudie, wala usitumainie, maana ni vitu ambavyo haviwezi kukupatia tumaini. Sanamu ni kitu ambacho hakina tumaini. Ndio. Vijana walipojua amri ya pili inayokataza kuabudu sanamu, waliamua kuishika na kuitukuza hiyo amri. Amen. Oh. Kumbe mtumishi, tabia nyingine ya Babeli, walikuwa wanavunja amri za nani? Za Mungu. Hiyo ni tabia ya Babeli. Amri ya pili wamevunja. Inayokataza watu wasifanye sanamu. Ndio. Watumishi wa Mungu wakapita mtihani kwa sababu ya kushika nini? Amri ya Mungu. Lakini sasa ukiambia watu shika amri, wanakuambia we hatuko chini ya amri. Tuko chini ya neema. Tuko katika agano jipya. Aje. Hiyo kitu sijaielewa mpaka sasa. Aje mtumishi. Aje. Hatuko chini ya amri. Tuko chini ya sheria. Wewe unaiba. Hapana, kwa nini? Amri inakataa. Ala. Ai. Tena hapo imekuwa. Wewe unaua. Hapana. Kwa nini amri inakataa? Lakini mbona unasema tuko chini ya neema? Maandiko yanasema ukitaka kushika amri. Soma Methali 7:1 mpaka 3. Methali 7:1. Vijana walishika amri za Mungu. Walikuwa waaminifu kwa amri za Mungu. Kuna watu wanafundisha amri ziliisha msalabani. Lakini wapendwa, laiti ungesoma maandiko ungeweza kufahamu. Unajua mara nyingi unapofika katika sehemu ya amri za Mungu, watu walikuwa wanasikiza ujumbe wanaanza kuchomoka, maana hawapendi amri hiyo ya Mungu ikitajwa. Shetani vita alivyo navyo
Great controversy ni kupigana na amri za Mwenyezi Mungu. Soma mtumishi. Inasema, ndio. Mwanangu, usikilize vizuri mkaaji wa Isiolo uko hapa jioni ya leo. Mwanangu, yashika maneno yangu, alafu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Ehe. Uzishike amri zangu ukaishi. Uzishike amri zangu ukaishi. Na sheria yangu. Na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Mungu anasema vile unapenda mboni ya jicho lako, hivyo ndio upende amri zake. Amri zake Yesu anasema si nzito. Lakini watu wamezifanya kuwa nzito. Ni tabia mabeni kupigana na amri za Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu jioni ya leo ninaweza nikakutangazia kwa uhakika. Yeyote ambaye anasema ameokoka na ashiki amri anajidanganya kabisa. Leo hii jioni na ningakupa andiko. Zaburi 119 andiko la 155. Sikiliza vizuri. 155 inasema wokovu, salvation, wokovu, wokovu umbali na wasio wake. Kwa nini? Kwa maana, kwa maana, kwa maana ehe hawajifunzi amri zako. Sikiliza, wewe unaambia watu nimeokoka, Yesu ni Bwana, ninatembea na Yesu, ninakula na Yesu, ninavaa na Yesu, ninalala na Yesu, ninaanga na Yesu, ninaketi na Yesu, ninatembea na Yesu, kila kitu ni Yesu, na ushiki amri. Yesu anasema wokovu uko mbali na wewe kabisa. Kwa nini ujifunzi amri zake? Hapo hakuna amen. Hapo ilienda mteja. Maana hapo ni kali. Lakini ndio kweli ya maandiko. Kabisa. Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe, amen. Nimekutana na Yesu asubuhi, akaniambia watu wanaamini ushuhuda za uongo. Shuhuda za uongo. Kabisa. Uliona mwingine alisema nimesikia Mungu analia. Mungu huyu. Mungu wa Biblia. Haji toa unabii kama huo. Ati ninaambiwa na Mungu, ukituma mbegu ya 310, maisha yako itabadilika. Mungu gani? Labda Lucifer. Lucifer labda. Na ndio Kanyari alituambia juzi. Yeye ni mwizi. Kanyari alisema hapa kama kuibia tu mara moja utasheke. Kubali tu kuibia mara moja. Maandiko na hata mtumishi. Kama ushiki amri za Mungu, Mungu anasema wokovu kwa mbali na wewe. Kwa mbali na wewe. Na kama ushiki amri za Mwenyezi Mungu, na uombe, ufunge, upige ngumi ukuta, vipi Mungu anasikia maombi yako? 28:9 Methali. Methali 28. Watu sasa wamekata amri za Mwenyezi Mungu, lakini ndio namba 1 katika kuabudu. Kuna Mungu kama wewe. Hakuna. Hata kuongea na Mungu wako. Hakuna. Wananipuka riba saitara babu chinta. Dangarang. Shpaa ja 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 naona uwepo wa Mungu. Ameumia ukuta. Amesikia uchungu. Anasema naona uwepo wa Mungu. Ai. Mungu anasema hata sala ya soma utumishi. Methali 28. 9. Yeye. Aligeuzae sikio lake. Ehe. Asisikie sheria. Yeye ambaye anageuza sikio lake asisikie sheria, hata sala yake. Hata sala yake. Ni chukizo. Wewe kaa ukikesha revival, sijui kitu gani conference, na ushiki amri za Mungu, sala yako ni bure. Chukizo. Tena Mungu anasema ni chukizo. Ni kama kuchukua debe uende kwa mtu ambaye amegonjeka maututi Kinyata. Debe bure ugongee hapo. Papa papa papa. Hiyo ndio unakaa kwa Mungu. Ndio sababu unaona 27:14 kitabu cha Methali. 27:14. Wale wamekataa amri za Mwenyezi Mungu ndio wanakuwa na vitu kama hivi. Inasema, ndio mtu ambarikie mwenzake. Sawa. Kwa sauti kuu. Kwa sauti kuu. Asubuhi na mapema. Ndiyo. Itahesabiwa kuwa ni laana kwake. Hata ukeshe. Iwe. Hata ukeshe ati kila Friday unakesha. Iwe. Watu walani kwa manyumba to. Tunaingia Bwana kwa imba imba yo huko. Iwe. Mungu anasema ni laana unafanya. Iwe. Hakuna kitu unafanya hapo. Tubu. Yesu hakuja kutangua torati bali kutimiliza. Na anasema Yakobo 2:10. Inasema siri ambayo vijana hao walikuwa nao wakafaulu mtihani. Walijua amri za Mwenyezi Mungu. Amri ya pili imewakataza kuabudu sanamu. Na ninataka nikuonyeshe wengi wako hapa jioni ya leo mtumishi. Na wanaabudu sanamu. Hapa nitakuonyesha kabla tujafunga. Soma. Mtu awaye yote atakaye shika sheria yote. Ndiyo. Ila akajikua katika neno moja. Mtu atakaye shika sheria yote na akajikua katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa nini? Kwa maana yeye aliyesema usizini, yule Mungu aliyesema usizini pia alisema ndiyo usiuwe. Ndiyo amesema usiuwe. Basi ijapokuwa hukuzini au hujazini, lakini umeua na umeua, umekuwa mfunja sheria. Hakuna mbinguni unaenda.
Maana umevunja sheria. Eh, ni mwenye dhambi. Kwa Mungu ni 10 over 10. Eh. Sio 9 over 10. Hakuna. Hiyo hesabu hakuna. Eh. Ukivunja moja, umevunja zote. Umevunja zote. Watu wanaweza sema, na wewe unaweza shika zote. 4:13 wa Filipi. Wa Filipi 4:13. Kwa Filipi 4:13. Vijana hawa walifaulu kwa sababu walitegemea Mungu. Na alishika amri zake. Mungu anasema shika amri zangu ukaishi. Wapendwa, ukitaka kuishi jioni ya leo, ukitaka kuishi maisha mazuri ya usalama bila wasiwasi wowote, shika amri. Unajua watu wanaposhangaa wanaposikia amri na neema wanachanganyikiwa kabisa. Na nataka nikuonyeshe kwa mfano mwepesi ambao uko hapa. Sisi sote tuko hapa, hatuko jela leo. Kwa nini? Hatujavunja sheria. Asante. Hakuna mtu ameiba hapa. Na ndio sababu unaona askari wanapita wanachukuliwa, naona mkutano wa injili, wacha waendelee, wanapita wanaenda wanarudi. Iko amani. Hata wengine labda wako hapa wanasikiza ujumbe. Lakini ngoja mmoja avunje amri hapa saa hii. Apige mwingine ngumi atoe meno. Utaona ameshikiwa hapa. Utashangaa ametokea hapa. Amelala. Kwa sababu amevaa nini? Amevunja amri. Pele nani? Amelala Isiolo prison police. Amri, shika amri za Mwenyezi Mungu kaishi. Sasa mtu anaweza jiuliza yule mtumishi. Inasema hii sana, achana na hiyo andiko. Wacha watusomee nyumbani. Barikiwa sana. Moto anaweza uliza sanamu ni kitu gani? Zaburi 115. Mstari wake ni wa mstari wa pili. Mstari wa pili. 115 mstari wa pili. Zaburi. Vijana walikuwa waaminifu kwa Mungu. Maana walijua sanamu hawastahili kuiabudu. Na hawafai kushirikiana nayo. Na nimekuambia kabla tumalize, nitakuonyesha watu wengi hata wakaji wa Isiolo. Wanaabudu sanamu. Soma. Inasema, ndio. Kwa nini mataifa kusema? Kwa nini mataifa kusema? Yuko wapi Mungu wao? Kwa nini mataifa kuulizana? Mungu hao watu wanahubiri hapo, ako wapi? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Mungu wetu tunayemwabudu yuko mbinguni. Atakalo lote amelitenda. Atakalo lote Mungu wa mbinguni amelitenda. Sanamu zao. Lakini watu wa mataifa sanamu zao. Ni fedha na dhahabu. Ni fedha na dhahabu. Kazi ya mikono ya wanadamu. Ndio. Zina vinywa. Sanamu inakuanga na kinywa. Lakini hazisemi. Huwa iongee sanamu. Ina mdomo kabisa ukiangalia. Iko na mdomo sanamu. Lakini huwa iongee. Zina macho. Iko na macho. Lakini hazioni. Hata upitisha hapa, hata umulike na taa haioni. Zina masikio. Iko na masikio. Lakini hazisikii. Hata uongee kitu gani haisikiaji. Alafu zina pua. Iko na pua, sanamu iko na pua. Lakini hazisikii harufu. Piga tiagazi hapo, wewe usikia sanamu imepiga chaza. Hicho hawezi sikia. Mikono. Iko na mikono. Lakini hazishiki. Sanamu iko na mikono lakini haishiki. Miguu. Iko na miguu. Lakini haziendi. Haiendi. Wala. Wala. Hazitoi sauti kwa koo zake. Sanamu hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao. Sikiliza hapo vizuri mpendwa. Wazifanyao. Wazifanyao. Ndio. Watafanana nazo. Ehe. Kila mmoja. Kila mmoja. Anayezitumainia. Mungu anataka upate kuachana na ibada ya sanamu. Kabisa. Urudi katika ibada ya kweli. Ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Ibada ya kweli. Naam. Ibada ya sanamu. Mungu anasema wazifanyao. Watafanana nazo. Kabisa. Na Mungu alisema usichoke chochote kiko mbinguni. Hapa duniani. Wala chini ya dunia. Na utasikia Muislamu akisema Wakristo anakuwa na sanamu. Mungu alikataza. Hata nyota usiweke. Hata mwezi usiweke. Usiweke. Hata kwa msikiti. Iko hapo. Hapo juu. Unachekelea nani? Iko hapo sanamu. Mungu alikataa. Na anasema wazifanyao watafanana nazo. Yeremia 10:14. Yeremia 10. Wazifanyao sanamu watafanana nazo. Lakini ukiangalia wakati wa sasa mtumishi, watu wengi wamevunja amri ya pili. Babeli ilivunja amri ya pili. Na watu wa kiroho wamekuja wakavunja amri ya pili. Wakatengeneza sanamu wanaziabudu. Soma. Inasema, ndio. Kila mtu amekuwa kama mnyama. Sawa. Hana maarifa. Ndio. Kila mfu wa dhahabu. Ehe. Amefedheshwa na sanamu yake ya kuchonga. Sawa. Maana sanamu yake ya kuyeyuka. Ni nini? Ni uongo. Maandiko yanasema sanamu yake yeyuka ni uongo. Wala hamuna pumzi ndani yake. Sanamu haina pumzi ndani yake. Ni ubatili tu. Maandiko yanasema sanamu ni ubatili tu. Ni kazi za udanganyifu. Ni kazi za udanganyifu. Wakati wa kujiliwa kwao. Wakati wa kujiliwa kwao. Watapotea. Kwa hivyo wakati wa kujiliwa kwao, watu wanaotumainia sanamu watapotea mtumishi. Naam. Mungu anasema uondoke katika ibada hii. Ibada ya masanamu. Ibada ambayo haimridhishi Mungu. Watu wamechukua. Kuna wakati mmoja kulikuwa kuna nyesha sehemu ya Kariobangi mtumishi.
Mzee mmoja ako na salamu kubwa, msalaba mkubwa ameweka. Amechonga. Na ameweka kamtu hapo anasema ni Yesu. Hakuna Yesu hapo. Hayuko hapo. Yesu yuko mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hayuko hapo kwa msalaba. Wengine wanaweka pao kwa shingo. Wengine hata kwa gari, kale kakioka na kuaga hapa kadogo. Hapo mbele. Kuna kasalamu kako hapo. Hiyo yote ni machukizo kwa Bwana. Mzee huyo akachonga salamu kubwa sana. Akakuwa nayo kwa stage. Magari yanakuja yanapita. Yanapita. Kondakta mmoja akamwambia dereva, "Huyu mzee atajeshewa hapa, tumchukue." Kondakta akamwambia mzee, "Weka mzigo kwa Kenya uingie kwa gari twende." Mzee akamwambia kijana tuheshimiane. Ati mzigo? Oni Yesu ananiambia niweke hapo juu aje. Ai, kondakta akiangalia naona nini? Mvua. Mzigo. Kondakta akiangalia naona mzigo. Lakini mtu wa kanisa akiangalia naona nani? Anaona Yesu. Kati ya kondakta na mtu wa kanisa nani amechanganyikiwa kwa maoni yako? Mtu wa kanisa. Watu walichanganyikiwa. Ibada za sanamu. Mungu anasema watu waepukane na ibada za sanamu. Maana sanamu ni kitu akiwezi kukusaidia. Kiko pale akiwezi kukusaidia na lolote. Ni kitu ambacho Mungu anasema watu wake waepukane nazo. Ndio jioni ya leo ningependa kukuonyesha jambo fulani. Watu wengi huenda tuko hapa. Huenda umesikia ujumbe huu unasema aya na wale wanafanya sanamu hizi wamechanganyikiwa sana. Angalia usiwe miongoni mwa wale wako hapo mtumishi. Na sijakuja kuharibia mtu yeyote katika mji wa Isiolo biashara. Lakini ukweli nitausema jinsi ulivyo. Wana habari wa Citizen. Walishindwa na jambo moja Kenya hii. Kabisa. Waliangalia kaona watu wengi Kenya hii ni weusi kama kasina. Lakini ukiangalia wanawake wengi wako na nywele kama za Mchina na Muhindi. Hilo jambo lilisumbua sana wanahabari. Wakafunga safari wakaenda paka nchi ya India kwenda kutathmini ni kitu gani kinaendelea. Yale aliyopata huko ndio ningependa nikuwekee jioni ya leo upate kuangalia. Na Mungu mtumishi utayarishe kitabu cha Matendo ya Mitume 15 29. Tayarisha kitabu hicho tutakisoma baada kabisa ya kuangalia video hii. Wana habari walishangaa sana na jambo hili. Wewe ningependa uangalie tu upate kuangalia na kuweza kutafakari ujue mwenyewe. You will know a woman who has just stepped out of a salon and is happy with the results. A woman who knows she looks good. Huyu anaitwa Jerry lakini ako na jina. It's in the way she looks. Or the way she looks at you, knowing that it is her hair that has caught your attention. That a woman's hair is thus her crowning beauty is undisputable, just as it is undisputable that many will go to lengths to look good, even if it means adding hair extensions, weaves, or wigs to achieve that. It's your hair, as long as you bought it, it's yours, you own it. Wameenda paka India kutafuta jambo hili ni kitu gani. In the ever-busy Haridwar city, 200 kilometers north of New Delhi, India, 30-year-old Unesh Kumar Thakur and mother Gangaben Thakur are having their heads shaven. Mama na mtoto wameenda kunyolewa nywele kwa sababu ya mtu aliyekufa. Hajui nywele yake inaenda wapi yule mama. Anatoa kafara. Alikuwa kipala ngoto. Pray to God. And this here, I came to pray to God. Sacrifice to the gods to rest his soul in peace. Hello ma'am, we come all the way from Kenya. So good. The conversation that is their hair is thus irrelevant, as is the scorching heat on their now balding heads, their journey, thousands of kilometers from their village, that of a more spiritual kind. ब्राह्मण सीधा देते हैं गौंदान देते हैं वसलाम मैंने कुएंबा को कुआर यूं ही कुआर अपनी इच्छा होगी सनाम मन में विचार कर लेना अनातोले सनाम अनातुपा पम्तो यो न्यूएले न्यूएले अनाजिए का पम्तो पम्तो उन्हें ना न्यूएले. The hair gathered here is said to be thrown into the sacred river Ganges. It is this way that they have given her their sacrifice in exchange for their prayer requests. However, unknown to most, some businessmen are said to camp at the river to collect most of the hair. Yani kwa sababu ya muda mtumishi.
Nywele hizo zinapotolewa sadaka eh kwa hiyo sanamu eh nywele hizo zinawekwa kwa mto unaitwa mto Ganges eh alafu inapowekwa kwa huo mto eh zinateremka na maji ehe na zimetolewa sanamu kwa nini kwa sababu zimetolewa sadaka kwa sanamu zinateremka na maji eh unawafanya biashara wamesubiri pale chini wanachukua zile nywele eh wanazichukua na zichanganya na kemikali eh wakisha changanya na kemikali eh zinasafirishwa mpaka Kenya towards across India. Zinasafirishwa mpaka Kenya mpaka Isiolo eh watu wa Isiolo wanakuja naekewa eh nywele hizo kwa vichwa vyao million dollars approximately. Wapendwa, hiyo unaona si ndengu ama maharagwe eh ama mahindi ama mchele hizi ni nywele zimenyolewa kwa watu innocent hawajui nywele zao zinaenda wapi na wao wametoa sadaka zao kwa kafara kafara zao wametoa kwa sanamu ndio wametoa hizi nywele. Mtu anatoka nyumba ananyolewa maelfu ya watu ndio wananyolewa alafu zinatupwa kwa mto eh wafanye biashara wana time kule chini wanachukua zile nywele wanachanganya na kemikali zile maana kuna zingine nyeupe. Kuna zingine zinachanganya zinakuwa laini rangi moja. Eh. Kisha zinasafirishwa mpaka nchi za nje. Eh. Zinaleta maana zipelekwa England. Maana mzungu si akona nywele yake. Eh. Zinasafirishwa mpaka wapi? Afrika. Afrika. Kenya zinaletwa, Isiolo zinaletwa. Unaona mtu anaenda na ni mweusi kuliko kazina. Eh. Iweke nywele human hair anaiweka kwa kichwa. Na imetolewa sadaka kwa sanamu. Alafu inaitwa angel. Ai. Imewekwa pale. Watu wamegafilika kwa hiyo, watu wametumainia hiyo. Mungu anasema achana na hivi vitu. Eh. Wamezieka kwa vichwa vyao. Na ndio sababu unaona kwa sababu umetolewa sadaka kwa shetani. Wakati anawekewa kwa hiyo kichwa, shetani anaruka. Unaona au wasuki wanashukaga wanaacha nywele tatu hapo. Ndio wanaje kufanya hivi. Wewe ni Mwafrika bwana. Ridhika na ile nywele umepatiwa spring. Kwanza nywele ya Mwafrika ni nzuri sana. Nywele ya Mwafrika ukiweka kichana, ukiweka ukisema isimamie hapo, bas. Hapo ndio inasimama kabisa. Hairudi. Shukuru Mungu vile uliumbwa. Chana nywele yako. Unaona mtu anaenda akifanya vaja hivi. Shetani amepanda. Mwingine anaangalia na jicho moja. Jicho la Illuminati anaangalia hapo. Wengine wanaacha paka inaka. Sasa unashindwa huyu mtu ni kitu na kitu gani namkula. Wewe angalia mabinti zetu hapo huko. Mtu ameomba vizuri mtumishi. Lakini anapotembea anatembea amekaa. Ni kama kuna kilo 5 anakaa. Kwa sababu gani? Kuna nywele imeanguka hapa. Huo ni ushetani. Na ndio Mungu anakuambia hivi 15:29. Inasema, ndio. 15:29 Matendo ya Mitume. Lazima tuwaonye watu wetu kabla Mungu hajakuja kuangamiza, kwa sababu Mungu ni wa upendo. Hangependa watu wake waweze kufikia kiasi kama hiki. Sasa kwa nini wewe unapoona na ujumbe kama huu, kwa nini usisikie mpaka ifike kipindi kama hiki? Huyo aliyekaa nywele ambazo zimetoka nje mtumishi. Na akaanza kusikia kichwa mbona kinaniuma? Kichwa mbona kinaniuma? Brazilian air. Mbona kichwa kinaniuma? Akaenda hospitali. Kupimwa. Sio aende akupatiwa headache ama panadol. Aliambiwa unahitaji urgent operation. Kwa nini mabuu yamejaa kwa kichwa? Mbona anatolewa mabuu kwa kichwa? Kwa nini uruhusu ifike kipindi kama hicho? Tanzania. Sasa kwa nini uruhusu ya dada aliyewekewa nywele mnazozita? Angalia huyo. Sasa hiyo ni kichwa cha mtu sumbua sana. Akaenda. Kwa nini mpendwa uko hapa? Mkaji wa Isiolo. Kwa nini dada yangu uko hapa? Kwa nini uruhusu pala kitu kama hiki kifike kwako? Kwa nini? Sisikie sauti ya Yesu. Na hata leo niliona mwanaume amezuka. Leo. Mwanaume niliona amezuka. Mungu anasema watu wa Mungu tuepukane na vitu hivi. Soma mtumishi. Alafu hiyo kichwa inaoshwa baada ya mwezi. Inasema hivi. Na unaona hapo kweli ni hatari. Maana hiyo kichwa inapowekwa hiyo nywele. Hata kukuna kinabadilika. Mungu alikupatia vidole vitatu vya kukuna. Lakini sasa itakuwa kidole moja. Ai. Alafu na kugomba. Pa, pa. Sasa unashinda huyo mtu, raha gani amepata? Ako mbele ya watu. Sasa unapata nini? Bila mtu anakuambia uepukane na vitu kama hivi. Kitambo ufike hapa soma mtumishi. Kitambo ufike hapa epukane na hivi vitu. Soma. Yaani Mungu anasema yaani mkaji wa Isiolo, mjiepushe na vitu. Mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka. Kwa sanamu. Mungu anasema vitu vya sadaka wa shetani achana navyo.
Maana ni vitu ambavyo ni vya nasa, havikusaidii lolote. Jioni ya leo Mungu anasema unaposikia ujumbe huu, Babeli imeleta mambo mengi. 51:6. 51:6. Babeli imeleta mambo mengi. Nilete ugunduzi kwa wapi? Leta karatasi moja ugunduzi hapa. Mungu anasema unaposikia ujumbe kama huu, usingoje akupate katika laini mbaya. Soma mtumishi. Kimbieni kutoka kati ya Babeli. Ndio maana Mungu anakuambia jioni ya leo, kimbieni kutoka kati ya Babeli. Kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Na Mungu anasema kila mtu, asemi kila familia, kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Msikatiliwe mbali katika uovu wake. Kwa nini? Maana ni wakati wa kisasi cha Bwana. Ni wakati wa kisasi cha Bwana. Atamlipa malipo. Na nilikwambia siku ya jana na siku ya juzi, Mungu hajawahi furahia chochote kimetoka Babeli. Na Mungu hana mpango wa kufurahia chochote kimetoka Babeli. Kwa sababu Babeli imeharibu dunia. Babeli imemeza dunia. Babeli imeharibu dunia. Na watu wa Mungu bado wanakaa katika mazingira ya kibabeli. Mungu anasema tuondoke katika Babeli. Kila mtu na ajiokoe na nafsi yake. Na ndio sababu watumishi wa Mungu wameweza kuandaa mkutano huu kwa ajili yako ili ukapate kupata faida. Na kuna mafundisho mengi tumesema, labda tuwezi kuyapitia kwa sababu ya ufinyu wa muda. Lakini kuna makatasi yako hapa yanatolewa bure kabisa, free of charge. Yaani wewe kazi yako ni kuja kuandikisha jina lako hapa nyuma, mtumishi yako hapa nyuma. Unaandikisha jina lako hapo, unapatiwa masomo haya, unaenda unasomea nyumbani. Kitu pekee yake atupeani mtumishi, atupeani Biblia. Kwa nini tusipeane Biblia? Kuna watu wanasema wale watu wanakuanga na Biblia yao wanasomanga. Kwa hivyo hatutakupa Biblia. Uende usome ile yako. Hata kesho ikiwezekana ukija kwa mkutano, njoo na ile Biblia unasoma. Uangalie kama ni kweli ama namna gani.